What? Let's read it loudly. Let's go. 1, 2, 3, let's go. Inasema vizuri. There is what? I said there is a wide, not close, not a window, not what? There is a wide door that every one of us in this church, there is a door open for him. I said there is a door open for him. Whether in business, whether in job, there is a door of promotion. There is a door of opportunity to do beyond what you're supposed to do. Amen? But the Bible says there are many. There are what? There are many. And those who oppose you, the one of the greatest reason, number one, to oppose you, it is one, jealousy. What? I say it's what? Jealousy nilangwa ikisomagi hapa. Jealousy na kuaga huku. Maurice Serura alisema, moyo wa mtu ni data bank. Siku ya hukumu, Bwana atatoa hii hard disk. Ataiweka kwa system ya kompyuta yake, ataiwaya. Biblia inasema na matendo ya watu wote itakuwa wazi. Itakuwa nini? Saa hii Mungu tu akuje a connect software yake tu polepole kwa kila mtu. Aweke hapa kila mtu afiri vile mwingine anafikiria juu ya mwingine. My friend, hakuna mtu atasimama kwa hii church. Am I talking to somebody here? Paul anasema there are many that will oppose me. They do what? They rather oppose you. That's why I was telling you in the morning about even our tribe. They rather, both of you, afadhali mutembe na miguu, muishe. Muishe kabisa completely, mutembe na miguu, wote wawili. Yani kusiwe na mmoja ambaye anaweza inuka asaidie. I love sometimes some people call it tribalism, but I like it the way some people do it. Why? Because at least you rather help one person anyanyuke, hata kama atawasahau, angalau munaweza kujiidentify. Museme ule ni we? Aye. Ule ni nini? Lakini nyinyi wote viwete wawili. Nani atabeba kiwete mwingine? Nauliza viwete wawili, nani atabeba mwingine? Kwanza ile moja inaenda hivi iko kabisa iko hivi na mwingine hata ndiye ako chini zaidi. Nani ataweka mwingine kwa mgongo? Sikuweko na moja ambaye yuko. Paul anasema there is a great wide open door for great work. Sema for great work. Lift up your right hand and say, Lord, every door that is closed against my life, in the name of Jesus, open your mouth loudly, say, every door that God you have opened, I pray this day that may you expose every person, every situation, everything that is hindering my life in the name of Jesus. Say, every great door belongs to me and my generation. Say, amen. Paul anasema, hiyo mulango mkubwa umefunguliwa na Mungu. Umefunguliwa na nani? Na sio shetani. Let me tell you, there is a great door for all of us that is open. Is what? Kile kinasumbua watu leo, kinasumbua kitu cha kwanza ni rangu, ni roho ya wivu. Roho ya nini? Na wivu ndio shetani number one. Wivu, wivu. Wivu ni roho ya shetani number one that pursues you until it destroys you. Amen? Do you know mzandubi, wivu haiwezi kukusaidia hata wewe upate kile ule mwingine ako naye? Aye. Am I talking to somebody here? Wivu haitakusaidia. Haitafanya nini? Roho ya wivu, by the way, ndio roho mbaya sana kuliko uchawi wa kawaida. Kuliko nini? I say kuliko nini? Wivu, sema wivu. Jamani sema wivu. Hey, sema wivu. Jealousy. Jealousy is a demonic spirit that is hidden within a man's life that exposes after submission. Nilangu ujawai jua watu wanakuonea kiwango gani. Nunua matatu yenye ambao bado iko na tairi tatu. Ya ine ndio unaendelea kutafuta.
unaita watu Thanksgiving. Niliambia rafiki yangu moja, ameita watu Thanksgiving kwake amejenga nyumba. Baada ya kuita watu maelfu, namwambia si ungeita pasta wako na aombe, maana pasta wako hatawezi kuwa na wivu, ni kama mzazi yako aliyekuzaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Brothers na brothers, wale wamezaliwa tumbo moja, wanaoneanga na wivu, wewe wakue wired ndio utajua wivu ni shetani. Hata wale ukiwaonaga mahali wanaanziaga wivu, kwanza ni mabibi wenyewe kwa wenyewe. Ukishaoa wasichana wameolewa kwa hiyo familia, wanaanzaga, unajua bwana huyu ako na kagari na bwana wewe mwingine ana nini. Alafu wakienda family gathering, wakienda family gathering, huyu mwingine amenunuliwa sweet, amenunuliwa popcorn, amenunuliwa jamma, huyu amenunuliwa nini. Hawa wengine wamekuja hawana chochote, wakienda kumwangalia anaambia mama yao, anasema wacha kufuata fuata watu vya watu. Tena anakanyaga mtoto kwa bidii, wewe ninakwambiaga wacha kwenda kwa nyumba za watu. Bwana Yesu asifiwe. Siambiwa hivyo. Let us be honest, Jerusha. Tunaambiwa na mama yako, wacha kuenda nyumba za watu. Usifikiri ati anakuambia hivyo ati uzati. Mimi mama yangu alituambia muacha kwenda kwa nyumba. Sisi tulikuwa Kisumu tunaendaga, tunaona watu wanakula omena, tulipenda sana. Lakini tunakaa kwa mlango. Sasa nilikuwa nakaa mtoto mdogo ana hatia. You know there are some people who have satanic demonic. You know there's this little baby who's like an angel. Akisimama kwa mlango yako mzee Okombo, tafadhali mtoto huyu hata kama umwekea ugali kwa mkono na umena kwa mkono akulage. Ama ni aje? Na kuna watu wanabeba hiyo ugali baada ya kukula wanatosh wanatupa nje. Ama Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why I love the Catholics, that sometimes hii shule kama mtoto wetu atasoma, huwezi bebea mtoto. Wewe na mashule hizi zenye wanasomaga hizi za wakubwa wakubwa, uone display. Steve Zia alituambia alikuwa anaenda shule mahali mtoto wake alikuwa anasoma Busara hapa. Mtu amebeba nini inaitwa hema, imevutwa na pickup. Hapo nyuma kuna meko, kuna tent, wakienda visiting. Hema inawekelewa hivi, sasa wanaweka hivi jamii. Meza imeletwa kutoka Nairobi imedisplaywa. Wame haya chef mtoto mmoja. Na ndio ujue Mwafrika kuna mahali anakuwa na roho ya kishetani, anaweza kupea mtoto wake vitu mlima hivi na watoto wengine next wanacheki. Ama mzungu anauza kila kitu, anatoka kwao anakuja hapa. Mama moja tulipata, huyu mwenye amenunulia bishop rafiki yetu mmoja gari, she sold her house. Alisema mahali walienda na bishop, they kuna bishop rafiki yetu alikuja kutuona kazi kwa accident kutoka Kakamega, anaitwa Buluma. Mama mmoja from ngambo alimpata bishop ameenda na gari zimehangaika, yani zimeharibika kama hii yetu tulikuwa tunamwambia vile imeharibika. Huyo mama akakuja akaangalia, she went and sold her house. Akaenda nyumba ndogo ya just a one bedroom, aliuza yake 3 million. He came, yani 3 bedroom. Akakuja akapatia bishop pesa. Bishop went to Eldoret akanua gari mpya, haria mpya mpya. Hata walipokuja hapa wakija kuona wanyama hapa kwa nini kwa park, nikamuuliza bishop, kuna Mkenya kamili aliyokoka? Huyo mama si ati ana gari mzendubi kubwa, hana. Akununulie, akupatie, akwambie shika hivi bila string attached. Kama pasta anaweza nunuliwa kitu, akipigiwa simu hata saa 8 usiku, pasta anaweza toka na pajama. Bwana siwe, baka mama namrushia roso nje, please va. Maana huyo mshirika anakupatia stress kwa kukupatia vitu. Let me tell you. And that's why we are praying, God who lives in heaven, when you will empower the men of God in Kenya, you will never hear this drama you hear. Hautasikia hivi tu konde langu, unasikia ati pastor anabagua, basi anafanya kitu gani? Envy. Sema envy. Jamani sema envy. Envy is a resistance, highest level of spiritual roadblocks that blocks your blessings. Amen. Maana kuna kitu unataka kupata leo. Kuna kitu unataka upate leo. Ukipata utafundisha marafiki zako adabu ama? Mzendo mbona kucheka, hii ni kitu serious. Kuna kitu unangoja, unafanya nini? Ukinunua, ukifanya nini? Unafikiria watu wanakuja kuambia watu, kuja nionyeshe.
Mungu amenibariki nimenunua kanyumba hapa Milimani. Kuja niwaoneshe. Alafu unaleta watu wanakuja kudance. Jana tulikuwa mahali mtoto mdogo kama huyu ameshikwa. Mtoto alikuwa na amani, alikuwa na raha, alikuwa na cheka. Alikashikwa kidogo, nikamwambia wewe tostosi mtoto wako kwa watu hao, unaona hii mikono iko hapa na kadhalika ni ka smart, kazuri kanacheka na mtu. Katoto kamelia marathon 1 hour continuous kama pikipiki inaenda Nairobi. Yaani nikakuja kuchukua anointing oil ngasema Jehovah Mungu, a very innocent angel, Jehovah tu kuwa na huruma. Ndio katoto kakaangalia, kaanguka hivyo kaangalia, nikamwambia mama shika sasa tuanze. Tuanze spiritual recovery. Si huyu ana tononia. Kutononia in your language is what? Can you explain Mzendubi? Kutononia, what does this mean? Yani unaoneshea watu. Bila kuna, unajua ukiwa na kitu kizuri, huwa unatembea watu wacheke ama inakuwa gaje? Ai. Ukiwa kwa ile gari ka Mr. Bean, unaweka tinted mpaka mbele. Ndio watu wasijue wewe ndio unaenda. Lakini ukiwa na Mercedes unateremusha vio yote na unahakikisha umeenda kwa maadversaries wako. Hebu tuseme ukweli. Mzee uko mkinunua Range Rover saa hii, si ati unajiambiaga zingine ni shetani anakuambia teremuka, weka mafuta ijae, teremuka sindo yote, Homa Bay piga. Tena una make sure honi inaendelea kuwa ni kama wewe unafanya matatuzi. Na ubebi mtu, unanielewa? Na ubebi? Sili kuambia siku moja Apostle Mzidi alikuja hapa akanipatia Mercedes yake. Aliponipatia Mercedes yake, nikae nayo because walikuwa napanda ya nganga wanaenda ordination. Sasa na Mercedes iko mafuta full. Mwana, hey, hii town nilitembea kona tu kona nikakutana na rafiki yangu moja ambaye nakumbuka siku hiyo akanipa 500. Niambia man of God, unaweza weka mafuta? Na siku zote hajawahi nipea hata 50 bob ya kukunywa chai. Hakunipatia kwa kupenda, alinipatia kwa sababu ya wivu kabisa. Hapa ujeisi. Sasa unajua nilikuwa natembea na kuru mzima kabla hajaondoka ama sisi nilikuwa natembea na kurumuzima kabla vani. Nikatembea simu zia ameenda wameteremka wako huko, na nilipofika huko kwa neno wakasema hakuna parking ya magari hapa ndani, ndoo yake ilikuwa imekuwa reserve. Wakaniambia oh hiyo ni amo zili kuja. Ngambia hapana, ngoja kidogo, na kuna kitu amenituma na hajanituma kitu. Sema haleluya. Nikaenda kupaki, sitakuwa na nafasi ya kuzunguka na sema envy. Sema envy. Sema envy. And let me tell you, hakuna mtu katikati yetu, nobody in our life, katika maisha yetu, ambaye Mungu alimuumba hana kitu anaweza kuonyesha. Mungu alimpatia kitu kizuri. Amen. Wanaweza sio sana. Hakuna mtu ndirangu. Kuna kitu uko nayo. Hata ule watu wanasema tall, handsome, beardless man. Naitwa beardless ama kitabless man, eh? Kuna kitu uko nayo bwana, ukiangalia hivi, labda ni mwanya tu ya kawaida tu, Mungu alikubariki. Kuna wana wanatamani hii. Wanaenda hata wanatoboa meno, wanatoa. Uje hiyo naonaka wametoa meno hapa, ndio wanatoa physically. Na wewe unangoja hiyo meno ikuwapo kulie nyama, na kuna mwenye anatoa ndio awe na ule. Na kuna mwingine Mungu alitoa naturally. Unaangalia hiyo meno unafurahi. Amen. Envy, tell your neighbor envy. Mwambie envy is satanic. Ah. Ongea na mtu tu mwambie envy is satanic. Na Mzendubi wezi jua envy inaanzia wapi? Sahi watu fa hey. Wakati opportunity imekuja, envy and pride zinaendaga pamo. Hata wewe mwenyewe ujuage wakati uko na kiburi Mzendubi. Unajua saa hii kila mtu ako kwa hii kanisa ako na level ya kiburi yake. Sema kiburi.
kiburi, kiburi ni inborn, ni nini? Wewe kimujui uko na kiburi paka upate kitu. Wewe angalia tule tumudu tule nyambao awezi afford chai mchana, na wewe ndio siku hiyo unanunua gedheri ya 20 bob na chai. Uone vile unatembeza watu town. Nataka unifikije hapa Sokoni Plaza. Unafika Sokoni nanunua lunch. Unafikiri ni lunch ya maana? Mukimaliza unasema kaa hapo. Mama kanini unaweza leta kidheri na uji? Mpaka unauliza ndio hii nimetembezewa hii town mzima. Angalia mwenzako mwambie pride is in you. Mwambie it is you to manage it. Mwambie it is you to manage it. Wewe mzendupi wezi jua uko na kiburi. Okombo, ujui uko na kiburi. Wewe unaona unafika nyumbani, hapa town wewe ni hasora. Unafika nyumbani wala watu hawana chochote, na wewe uko na 300 bob peke yake kwa mfuko na nifaa ya kurudi. Wanakusifu mpaka moyo inainuka, unasema aisee. Yaani mzee tukikuona vile umefika mheshimiwa. Kuna majina mtu unaitwa kubwa kubwa sio ya kweli, ni watu wanataka kukudondoa, wanyanyue kiburi ndani yako. Darusha mtu akitaka kumnunulia chai. Hey madam. Hey sister counsel. Woman of God. Nini? Majina unapambwa mpaka unapambwa mpaka unasema ulikuwa unatakaje? Unaweza nyima watu chai? Moja alikuwa anasifiwa, anaambiwa mkulima namba moja, footballer namba one, nini namba, politician namba one, professor namba one, na kuna maprofesa wamekaa hapo. Wewe waweru, utakosa kuambia, okay, mulikuwa nataka aje sasa. Maana hiyo masifa zote mmemaliza. Mtu mmoja akakuja hapa na nikajua huyu anataka kunikon. Hey, my bishop. Tena magoti, my bishop, the Lord bless you. Na unajua kiburi na nani amewahi kuinamia, hata bibi yangu ajai inamia. Huyu si ako serious. My bishop, man of God, you know I have respect for you. Sasa hiyo ndani yako lazima useme yes, no. Kumbe yes. Au juagi, ufanye nini? Sasa hiyo akili inaanza kunyanyuka. Man of God, nikikuona hata vile una yani unajua ulipokuwa kwetu, hata vile ulidenda mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Jehova. Lakini nilikuwa naenda hapa Egerton, naweza nisaidia 200 hapo, wewe unaweza resist kupeana? Nikasema alipotoka, nikasema nimeibwa, lakini Jehova na mimi ndani yangu nimejisikia smart. Ama Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa roadblocks. Spiritual roadblocks. Spiritual what? You don't understand them. You don't understand that one. Because envy in a man. The Bible says that when Cain and Abel, they were born by the same mother. The same what? Maniko inasema Abel alipopeana sadaka zake mbele za madhabahu ya Bwana, Biblia inasema ilipokelewa. Ilifanya nini? Mungu akaipokea. Na Cain alipoangalia, Biblia inasema kwamba na wivu ikamuingia. Wivu gani? Na wivu ndio uchawi. Ndio nini? Because kama ninasikiria huyu dada mtoto wake wivu, ama nisikie wivu juu ya hiyo nywele yake. What is the next thing? Nikipata amenyolewa kipara, sasa inasema yes. Poleni dada sana. Poleni. Yes. Si hata mbona walikata nywele peke yake, wangekata kichwa. Yes. Yes. Ujasikiaga kuna hii clan ya Wakikuyu inaitoka Muidhaga. Wakiona hata kama ni ng'ombe inatoa maziwa ya nguvu, kama inakamwa garani kama 4-5. Mtu akikujaga hapo anaiangalia hivi. Akiangalia kuna kakitu kanaingia kadadi. Na hiyo ng'ombe utakama glass moja. Hata ukiuliza ndio hiyo. Siku na hiyo klani nini? Ya wachawi, ya Muidhaga. Hata wakisi, desu unaonaga hii town wanasumbua kila mahali. Hata ndio unaonaga mtu akiwaita, hakuna mahali wanakuandaga, wanakuaga stinchi, demonic, satanic, they have no time. Maana kisi pia ni clan, siyo, inaitwa Kambanane.
Kuna moja mbo very specific ndio iko powerful on witchcraft. Sasa ukioa kutoka hapo unasambaziwaga hiyo spirit. Hata mwanaume kama una roya, do you know there are people who have no spirit of awanaga naitwaje? Yaani uchoyo. Unajua uchoyo? Ule mtu ukiwa na mind moja, amenunua mind ya two bob na umemwona hivi, anasema anakula hivi tena anakula na amani, shika bana wewe kule. Wewe una ukiona mtu anajifanyaga msafi msafi, oh it's okay, it's okay. Honestly speaking, yule mtu ni mchoyo. Wewe ni nini? Wewe mtu ni nini? Mtu mwenye anaogopaga mkono, ati mkono ya huyu unajua lazima uende chini kiwaza mikono ndio uguze ugali. Zamani wale watu wamelelewa zamani, ugali mtu anatoka shambani akikuta ndio mnakula ugali, maana ana masaa ya maji, unaona anafanya hivi. Mnaendelea na hakuna mtu anakuwa na typhoid ama? Hawa wa town leo hivi watu wanakuwa na typhoid ukiwahesabu ni wangapi? Watu wa hii town wako na typhoid ni wangapi? Na hawa typhoid wote ukiwatafuta ni wale wasafi wasafi. Wanaosha vyombo mpaka inakauka kwa jua, wanaosha na maji moto ama? Wale hawaoshi na maji moto wote hawana typhoid wali. Wenda hii hapa vale hospital. Ujiulizie wale watu wako typhoid upitie hapo hivi. Usikie mahali mtu amekaa kwa hiyo typhoid miaka na miezi na haijawahi toka. Paka naambiwa vijana aende ukule avocado, no. Popo iko na majinini yake, mbegu yake ukule yote umeze ndio typhoid inaweza kuonana ndani. Let me tell you. Tell you never envy. Mwambie mwenzako envy. Mwambie mwenzako envy. Now listen to this. Envy is the twin brother of pride. Of what? Pride. I say what? Pride. Is a twin brother of what? Pride. Envy is a twin brother. Kwanza mama ndio anakuwa na hizo tabia. Mtu akuje, "Eh, akibu yako ni mzuri." Unaenda kuweka pasi na haijawahi choma nguo zako miaka 2-3. Same pasi moto hiyo. Unaona tena inachoma pale penye matiti na kaa hapa. So uwezi weka keraka. Unanielewa? Kama ni rongi. Unajua kuna rongi yangu iliwahi iraruliwa pale karibu na muzikiti ya brown. Hiyo rongi nilikuwa navuta. Ndio mara ya kwanza nilikuwa najifundisha kuvuta highways. I was feeling very nice. Sasa hiyo ndio nilikuwa na hustle, naanza uchungaji ya kujitakia tu yani. Juzi mzee mmoja akaniona kwa Facebook akasema, "Eh Lawrence, umetoka mbali." Kamaambia, "My brother, nimetoka. Usifikirie ni hapa nimetoka mbali." Kaniambia ulikuwa na kaka hivi. Kamwambia yes, ndio hivyo tu. That was my best. So hiyo long nilikuwa nimevaa, nimetaki vizuri, nimeng'ara vizuri, nimeinuka vizuri. Nilifunishwa na jamaa mmoja rafiki yangu anaitwa Richard Mayanja. Alikuwa anavaa hivi, anavaa na kauka. Sasa niko hivi. Napita. Nikakutana na jamaa mmoja na kumbe ni zaitani tu. Nilienda Kaptebo kwa Oxy pale conference moja. Tukakutana. Eh, Lorenzo. Siku hizi unajua kung'ara. Nikatokea nikakuja hapo Carnation kulikuwa na lunch hour. George alikuwa na lunch hapo Carnation. Sasa mimi napitia hapo lunch hapo. Nikipita kwa muzikiti napita, nikapita kwa gari hivi nipite. Mwana, ilikatwa hapa penye anda iko. Pwa! Hey, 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 hey. For the first time nikatetemeka, maana hiyo ndio ilikuwa my best. Na siku hiyo ndio nilikuwa naenda hawa ndugu wako hapo Carnation waone at least niko na rongi ya nguvu nimenunua. Na sasa labda ilikuwa ni kiburi. Kabisa ikakatika hapa. Nikajaribu nikapelekea rafiki yangu anaitwa Julius akaniambia, "Lawrence, kile tunaweza fanya, tutoe kiraka hapa chini, tuwekelee hapa." Nikasema, "Mungu, utoe kiraka hapa." Kamuuliza, "Nitakuwa nataka nini?" Lakini ukitaka ni mtu tu atajua tu. Atajua tu. Mahali liraruka ni babaya saa. Unajua kitu nimeconnect leo mzee Ndubi, huyo waliniambia tulikuwa conference hapo tukakuja lunch. Unakumbuka wakati George alitengeneza lunch hapo Carnation? So tumeenda conference yao, nikakakita waksi, kumbe hawawezi kulizororaza. Unajua mtoto mdogo yule unazororaka na bibilia, ile vitu ya kutoa kumwaga kwa watoto inaitwa nini? Bibilia. So mtoto anaanza kujikuna, anatoka mashilingi, matongoro, mchanga, mawe ya kujenga.
kuna kabila ziko Kenya hii serious. Wakiangalia itumbo yako hivi ndio utashangaa huko unakuwa na mawe ya kujenga, kokoto, mahindi, marawe, mpaka unauliza tena unaambiwa usiende hospitali udungwe shindano, mpaka unaangaa hii chemistry inatoka. Tena wana insist mafuta ya Vaseline. Hebu niambie Mzendubi. Tuongee tu sasa kama wazee wa kutoa hii kijiji moja. Kwa nini wana insist mafuta ya Vaseline? Ukienda kudungwa shindano hospitali wa Kombo utakufa. Tena vitoto vitoto vizuri vizuri kama hivi vyeupe vyeupe. Sasa nao uzuri wakisina wametengeneza kile tunga anti-terrorism device. Wanatafutia vitoto nguo nyekundu red so that ukiona damu ya Yesu at least unaweza hepa. Ah, mafuta ya bunduki yani at least inakuonesha kuna risasi hapa. So ukisikia mafuta ya bunduki, na hiyo mafuta ya bunduki ilikuwa inatoka by the way. Tuko na kabila tu enye ina, na ndio unaona kama tunawahubiria usiku na mchana hawatakagi. Yaani kabisa mtu unaona kama ako kwa kanisa 100%. Lakini ukimwangalia hivi mzee ndio amejaribu. Wakisi seriously speaking, sijui mimi kabila zingine ya Wajaluo wale. Sijui maneno yao wale ya kitu unajua nao wako wiper. Wako kanisa 100% town, wanaweza dance mpaka wakienda nyumbani wakati kunafanywa makumbusho na maombolezo. Wako kwa grave. Hey bwana, usikuje kututembelea. Wanamsalimia guka yao. Yaani si kabila za Kenya zinasumbua. Mafuta ya bunduki na mafuta ya nguruwe. Ni nguruwe? Ah, ma nini mifupa ya nguruwe inawekwa kwa hapa kwa kasuruali. Chaza mtoto akiwa na hiyo, wale wakijaribu kumzorora, nguruwe inamharasi. Yaani kwa ulimwengu wa roho. Sema pride. Sema pride. Let me just finish by pride. Pride is very bad. Maana nilikuwa nakwambia kalongi nilikuwa nimevaa nijionyeshe wandugu waone kama niko na rongi officially yangu. Sijavuka hiyo muzikiti. Mimi nikaanza kusimama kwa hiyo muzikiti kuilaani shindwe shetani hii. Ilijui naenda kanisa, lakini nilipofanya utafiti yangu baadaye nikajua sio shetani ya muzikiti. Kakiburi kalikuwa ndani. Maana nilijua kuna congregation ya wajamaa wako mahali, sasa ninatokea na nguvu. Na niyewe mtumishi ya Jehova nimevaa tai. Lakini sasa nikapiga hesabu nikatantaka. Nikatembea nikanyenyekea na sikuwa na fare ya kurudi. Nikatembea hapo hiyo njia ya Central nimetoa chat najifanya vile sasa nimechoka. Tai nikatoa haraka kwa sababu huwezi kuwa untack chat alafu nao umevaa tai. Si utakuwa kama umechizi ya? Nikatoa tai nikaweka kwa mfuko pop nikarelax nikaenda polepole nikanyenyekea. Na nilikaa kuanzia saa 6 mpaka saa 2 usiku nikitafakari. Na tafakari hiyo long yangu sana. Ilikuwa brown stays au haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now listen to this. I want to talk shortly and then I close about pride. Same pride. Pride is the spiritual resistance in a man that manifests in the outside. That resistance information. Kuna kitu unataka kufundishwa. Ukiwa na kiburi, hata kama mtu anakufundisha ni mtu wa kweli, baada ya kukufundisha hata kwa sababu unamdharau, because pride inakuja pia kwa kudharau. Kwa kufanya nini? Maana unakataa instructions. And that's why pride always comes to destroy. To do what? Pride comes. Let's go read the book of Amos chapter number 6 verses 8. Amos chapter number 6 verses 8. Amos, what the Bible says, read it loudly all of us. Nasikia sauti ya masi peke yake. Please, can we all of us read loudly. Let's go. Let's 1, 2, 3 go.
Yani whatever that you get out of pride. Bwana asifiwe sana. Yani kuna kitu unaweza kupata na unatembea. Natembea. Uoneshe watu. Uangaishe watu. Utese watu kile Mungu amekubariki. What God has blessed you is not there to harass people. It's there to bless people. Let me tell you, whatever God has blessed you, kile kile Mungu amekubariki nacho, hakiletagi kiburi, kinaletaga unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiwe ni sura Mungu amekubariki nayo dada. Ukiwa na sura ya nguvu nzuri. Yani hata ni watu na unajua ujiathari na watu. Ujiathari na nini? Aise ujiathari na nini? Na watu. Nilikwambia ni siku moja nikuja hapa nikapata mkishi mmoja ako hapa na ni mhubiri anapiga picha hii kanisa. Na unajua after those 2 weeks you know the other accident. Na nilikuwa nimeambia ndugu yangu mwingine hapa hivi nikamwambia hata hawa wazee tukiwa hapa hivyo kaza. Oh. Labda aliadimaya kanisa. Aka nani alikwambia aliadimaya kanisa? Si anaadimaya kanisa asikie vile mwanza waliposema the same group walisema huku kuna kwanga na tutaweli tuwiri green na yellow mbao mtu akitembea juu pesa yake huwa inaanguka. Yaani ukiwa kwa hiyo tutaye pesa zinaanguka. Nikamuuliza huyo mtu nikamuuliza you have yourself with a camera. Hata nikamwambia Bishop Ndirangu, ambia go and tell your friend. How can you walk in somebody's house without his knowledge? And they start photoing in his house. Unakaa, unagezi, unakaa kule nyuma wakombo. A witch is also known by his actions. Wanaezi wa suweza? Weo kikuta mtu wamekuja hivi, anasoro mtoto wako hivi. Ukimwona ni, nilikuwa nade. Uchunge mtoto wako. Let me tell you. You have not seen satanic agents. Satanic what? Mama moja aliwaiambiwa na mwingine Nairobi na it's a true story. Akamwambia, "Hey, akiuza kwa ni smart, ni smooth." Na ule dai kakiburi kaka. Nashukuru Jehova. Thank God. Ukisikia mtu anasema, "Nashukuru tu Jehova." Ni kiburi tu iko ndani yake sema, "Nani kama akanunua kakemiko Kenya natumiaga ametumia siku nyingi akapla paka leo akona madunduzi kwa hivi kila mahali kama alitembelewa na Shababu amejaribu mpaka anawekwa kwa nini kwa nyungu achemuke ndani ati kuna vitu iko ndani amepewa vitu vya kukula ati hivi vitu ni manifestation iko kwa tumbo yani hujaenda kwa madaktari wa kusumbua na vitu huyo mama uso wake ikaribika my friend. Ikaharibika bila kujua. Kumbe aliyeipamba pamba akaizungumuzia akaiongelea akaibariki. I'm not as suspicious, but there are things you don't. Let me give you a testimony before we came to get an accent. Honestly, and I was telling myself this. There are two pastors who called. I said, "Oh, Askia Lawrence, squeezy." Hata kuna one of the members of this church who said in his own mouth, I will give you a name, and he's there. I said, "Manaskia squeezy. Hey! Magari ni mpya mpya. Mpya mpya na watu wako na KCF. KCF ama KC? Garizi mzee. Ukiona gari imeshaenda kwa garage na inatembelea garage, unajua hiyo gari imeshafanya nini? A night in this church, when I started talking about the witches, almost 4 months ago, here, right here, and you understand the manifestation of envy. Let me tell you, my friend, you don't even need a prophet to tell you that somebody is as a spirit of what? As a spirit of what? Na ndio nilikuwa naambia kuna kipindi, there are people, nashukuru Mungu, there are people who are getting out from this church, slow by slow, because of one reason. We prayed, no matter how good we can be their pastors, we can never bless them. One, because as long as there's an envy within their system of blood, it is not possible
to lay a hand on somebody who has an envy over you because he cannot get what you have. And you know the pastor does not have a capacity to carry many things. Am I right? Pastor hajabarikiwa na Mungu awe na vitu vikubwa. Lakini akona baraka ya kuachiria. Ule ndugu alikuwa hapa siku ile Bishop nani alikuja hapa? Bishop Simon from England. Nakumbuka nikiita that brother was here, Jared, and then he was prayed here. Jared has been troubled. As we're talking right now, Kim, wewe, nimuitaka mshirika wako because nikuambia umpasu. Na nashukuru by brother you tried, ukamuleta mpaka akuja kanisa. Kuna watu kwa hii kanisa wakienda kuongea, hata ni leo asubuhi hivi leo, wakienda kuongea na mtu yote amekuja kwa hii kanisa hata mgeni. Wakutane na yeye waongeage tu, hivi, bana sikwe, na sija kuona sana. Imagine the more they talk like that, the more those people disappear from this church. Kuna specific people in this church. Ndio elewe kwamba envy, and you know it can't, haita kufaidisha wewe kuwa nje ya kanisa. Sini kwe? Inaweza kufaidisha nini waweru mtu wakiwa mbali nje ya kanisa hivi. Kuna, there are specific people in this church. Na watu wote wamekutana. Wewe unaweza kutanaje na mtu mzee Okombo akuambie kabisa seme, pastor, Akibi, I swear before God, wewe na bibi yako, mimi yaki na wapenda sana. Lakini kuna watu hapo. Hala tunapukutaranga na waivi, tulipo salimiana. Hala tulipo kuwa kwa nini, ushirika wa mama. Ama sijui nini, tukakuwa hivi. Hata nasikia tu. Mimi pasa chochote unataka, mimi hata give. Hata, paka nikajiuliza sister, kabisa ndani ya mbome wangu. Nikamuliza, niko mbele zako niambie kabisa ambie pastor wewe acha tu aki shikata metano ndo kunywa hata chai na wale wanaroga hawa they cannot even give you even a kobo envy but the good thing is that the enemy and the devil is defeated our door is open I say our door is open I say our door is open. I say it's what? Open. Pride. Sema pride. Sema pride. You know mkono mwambie Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Kiburi na wivu. Sema hizi mbili uniondolee maishani mwangu. Inua tu mkono sema Bwana kiburi na wivu. Sema kiburi na wivu. Ukimanage hizo mbili ndirangu, kuna potential ndani yako brother, uko nayo hata ya kuwa MCA ya Kaptembwa. Waja wale wako huko wanyambaa waja wakoka wana kichwa nusu. You can be an MCA, lakini sasa shida ni ile ukiwa MCA, hesabu ya kwanza kale kakanisa kakmabati, vile nitakahepa. Nimezumbuka sana siku nyingi. Kale kakanisa kanakaa kwa mabati, watu wanakaa kutoka saa mbili, mpaka saa tisa, saa kumi, na hata wana haraka, taenda. Mzee mmoja alikuja kanisa ya Poso Muziri, anakuja kuombewa, anakuwa NPC, mkubwa wa Standard Bank. Anakuja siku alivutwa. Akakuja siku hiyo ulikuwa unamuona, anaingia na bibi yake, bibi ni lawyer. Wanaingia, wanaomba, wanaomba. Wakati alipua reinstated, alikuwa East African, alikuwa regional East Africa, Zwot. Alipokuwa reinstated kasema tu kanisa twingine watu wanamwagiwa maji unajua ati kuombewa ni kumwagiwa maji kwenda kabisa sisi tunarudi mama ni kukute unateremuka kwa kanisa kama hiyo nimesema kwa hii nyumba mama akanyenyekea kwa ajili ya uaminifu ya mudhe akaenda kanisa ya nani ya baba NPC 6 months down the line alipewa no determination now. Sacking letter, no benefit, no nini. Morning glory kwa apostle tena, ako officially. Baba naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa kwa ikani zamba kwa unibariki. Sikuwa nagasema.
Baba muweke miaka kama 10 zimrudishie kazi ndiye asitoke church ama? Ai. Alifanya nini? Mungu wewe na mimi na Mungu ni kama vile mtu anapokukwaza kawaida.